Mimi nasema welcome. Kujisikia kama? Yeah. Kwa hali kontri ya Nomusembe kolaje. Okadira. Share re Nomusembe kwe yo hano. Yeah. Ndio umanyere kwe ni feland lord be. Na kwa na bana khabi umaka nukuta kumyaka ubone maendeleo ke achachire wala lord amenyanga. Chumu mpira kwa makofi. Hali kupre eloveka orio hongo shira Lobeka na iwane ngani ya hongo nda kumbiyango kwa gavana. Na hawa kwa nasiindolo, na hawa lukwa amasika, emale mweze mbo na lelakala. Lelakala. Imu magiresi yeta po mwerewe nzumi limani hili. Kukushia sana kana hata. Nende rendi nilamu ye? Yes. Nitina kalo umami na kukosea la abundu. Chyo sana kana umami. No sana kana na wime minji. Kwende nyanga, kushika viongozi, kumanya kunete gavana we. Kumwesi uliyari, kune likuba kumrebe. Nemuti ya nemunyola, shari mudi ndai. Eh? Apando kumuni inakota, nemuiza mbolesi. Na sirendi njira wakaba na alijaka nolu imbo. Nera wa masai. Ya katibu le saa, ya sire timbu leta ya utibu. Nemanya uroa ala chenda mye. Shikakaruo. Eh? Jalanzia wakaba na alijaka nolu imbo. Na kuna roa chende mshialo. Na kuna The governor, ajue kwamba we are here. You are giving you a salute. Tumekutambua, this is my assistant chief in Dangalas sub-location. My chief is here, Butsotso East. Nimemwona, give the governor your salute. Ajue kwamba we are national government na tunafanya kazi. Niko na my assistant chief, nilikuwa nimesahau Emmanuel. Assistant chief wangu hapa Murumba, Emmanuel. Anapendwa sana na wananchi. Anapendwa sana. Truthful man. Kwa hivyo, na pia niko na police officers, pia from watu wangu, tuko pamoja, mrengo moja, wanakutambua. National government, county government, we are working together. Your Excellency, nataka niseme asante, umetutolea mzigo. Last term, ikiwa mjumbe, niliumia. Hii isi Butsotso, kama singi umuta njia, ilikuwa inabaki na mna hiyo. Nimengangana na mabarabara hata wakati tumetokea Ikonjero. Hiyo barabara umeona inakimbia paka Mungulu, mawe ilikuwa hapo ungepita. I had to remove those rocks. Hizi barabara zote humu ndani ndani. But unajua the slow movement ya pesa na kera na mvua, sasa mimi nakuona kama malaika ambaye Mungu ametuma kutuokoa, kutukomboa. Kwa sababu ile barabara ndogo nimepanga humu, singeweza kufaulu hizi mabarabara zote. Kwa hivyo, I want to thank you and I will compliment. Wewe ukipitia hapa, na mimi nipitie pale.